Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao. Asante sana kama umeclick kwenye video hii. Na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza butter with icing sugar biscuits. Yani hizi biskuti za kutumia butter na icing sugar ni rahisi sana kutengeneza. Hazina ingredients nyingi, ni tamu, ni nzuri sana. Watoto wanazipenda, watu wazima wanazipenda. Nashukuru sana. Please naomba angalia video mwanzo paka mwisho. Na kama uje subscribe, please subscribe. Na kama ni returning subscriber, nashukuru sana. So let's get straight into the video. Kwenye bakuli lako safi kabisa, utaweka blueband au butter. Lakini mimi hapa nilitumia blueband. Kwa hiyo ukitumia butter, kutumia blueband ni sawa. Utaweka blueband vijiko viwili vikubwa au sawa sawa na kikombe, nusu kikombe. Nusu kikombe hii blueband, hakikisha iko katika room temperature. Nikimaanisha kwamba uliitoa kwenye fridge na imekaa tu kwenye counter ya kitchen yako kwa muda kama masaa mawili matatu, isiwe ya baridi. Baada ya hapo nitachukua kile ki whisk, nitaanza kuchanganya hii butter yangu. Nitaichanganya tu vizuri, sio lazima utumie mashine. Kwa hiyo nitaichanganya afu nitarudi kwa ajili ya step nyingine. Kisha utachukua chujio lako au kichekecheo. Tafadhali naomba utumie chujio kichekecheo kwa sababu ukiwa unaweka icing sugar inakuwa na mabonge bonge. Kwa hiyo utaki kuweka ni mabonge moja kwa moja kwenye mixture yako ya butter kwa sababu butter yako itakuwa na mabonge. Utachukua kichujio chako, utaweka icing sugar kikombe kimoja. Alafu utaichekecha kama mimi ninavyofanya hapo. Baada ya kumaliza kuchekecha icing sugar yako, utaweka sasa unga kikombe kimoja. Naomba tena, kama unapenda kubake, naomba ununue zile measuring cups, ni nzuri sana, ni lazima uwe nazo kama unapenda kubake. Kwa sababu kibake lazima utumie measuring cups, lazima umeasure ingredients zako. Kwa hiyo nitaweka kikombe kimoja cha unga, nitaweka baking soda. Sio baking powder, baking soda kijiko nusu. Na kama nilivyowaambia katika video iliyopita, baking soda ni ina nguvu zaidi kushinda baking powder. Na ni vizuri utumie baking soda kuliko baking powder. Kwa nika baking soda kijiko nusu, kisha nikaendelea kuchekecha kama mnavyoona ili nisiingize mabuje yote katika mixture yangu. Utaanza sasa kuchanganya unga wako na hizi ingredients zote. Utakuwa tunachanganya na hiyo whisk, unachanganya na changanya. Utaona ina form kama vile madonge madonge, mabuje mabuje fulani hivi. Hii recipe haihitaji maji, haihitaji kimiminika chochote, haihitaji maziwa, haihitaji chochote. Kwa hiyo endelea tu kusukuma kukoroga koroga, utaona paka mwisho wa siku ina form donge yenyewe kama yenyewe ina form donge. Na kinachotusaidia sisi kuweza kupata donge letu ni ile butter au blueband uliyoweka. Ile ndio inakuwa kama glue ya kuunganisha ili donge letu. Kwa hiyo usiweke maji tafadhali, ninaomba uendelee tu kuikoroga uikoroge, itatengeneza kama liboje mabungi bungi fulani kama mnavyoyaona hapo. Alafu ukiishika sana mkono utaweza kuifomi ikawa pamoja ikawa donge. Baada hapo utachukua tray yako ambayo utakuwa umeekea baking paper yako, utaanza kutengeneza hivi vidonge vidongole vidogo vidogo. Utatengeneza paka donge lako litakapoisha, utavipanga vizuri, hakikisha unaviwekea space, na baada hapo utarudi kwa ajili ya step inayofuata. Baada hapo utachukua sasa uma, utaanza kubinyia kila kidonge ili kupata ile shape yetu ya mistari. Hii ni a procedure ambayo ni necessary, sio lazima uifanye. Unaweza tukachukua mkono ukaekea kidole unachotaka wewe, unavyotaka wewe kuidecorate. Mimi nilichukua uma nikaanza kuibinyia ili kupata hiyo mistari na pia kufanya ile donge letu liwe flat kidogo. Kwa nitafanya hivyo kwa hizi donge zote, na baada ya hapo nitaenda kuziweka katika oven kwa muda wa dakika 10. Lakini wakati unaanza kutengeneza haya madonge, hakikisha unawasha oven yako, unaipreheat kwa muda kama wa dakika 10 ili ukija kuiweka
tayari oven yako iwe ina moto. Na hizi biskuti nitazibake kwenye oven kwa muda wa dakika 10 tu. Kama unatumia oven ya gesi, dakika 5 juu, dakika 5 chini kwa moto mdogo sana. Medium to low. Kwa hiyo ni 180 kwenda huku chini. Usitumie moto mkubwa tafadhali kwa sababu zitaungua, hazichukui muda kuiva, zinaiva haraka sana. Kama mnavyoona sasa biskuti zangu zimeshatoka kwenye oven, biskuti zangu zimeiva. Jamani, ni tamu hizi biskuti. Unajua kitu ambacho kimekiwa butter au blueband? Yaani ukiweka butter na blueband kwenye kitu chochote kinakuwa kitamu. Kwa imagine biskuti ambayo imetengenezwa butter tu au blueband tu na icing sugar. It is so nice. Watoto wote wanazipenda jamani. Watoto, yani hizi nimezeka tu mezani, zimeisha ndani ya dakika. Ni tamu sana hizi biskuti, zinaliwa na kitu chochote, watoto wanazipenda sana sana. Ni rahisi kupika hata kama wewe hujui kubake, haujai kubake. Ukijua tu, yani ukitumia tu measuring cups, ukitengeneza hizi ni dakika moja tu na utajua hakuna mtu ambaye anakosea kutengeneza hizi. Ni tamu sana sana sana. Nashukuru kama umeangalia video paka hii stage, ninaomba usubscribe, like, comment down below, naomba ushare ili video yetu izidi kusambaa sana. Nashukuru sana wapendwa, tunaelekea to 500 subscribers. Naamini tutafika mbali zaidi. See you next time. Bye bye.